tutaeleza wenzetu wajitokeze nje kwa hali na mali ili kuona ya kwamba hiyo utaratibu wa usajili wa wapiga kura inaendelea na kuna mwamko kwa wananchi kwa jumla kuona ya kwamba tumewasajili wananchi kokote nchini na hali ambao ni wafuasi wa upinzani. Ya pili, umejua kwamba tuna jaribu kuwa na vuguvugu ya vyama vya upinzani kufanya kazi pamoja tukielekea kura ama kuona kwamba tuna njia mwafaka kuona kwamba tumeshinda kura mwaka huu mwezi wa nane, na hizo tutaelezwa kwa makini na viongozi wa vyama vyetu ambao tayari wamejumuika hata mbele ya kikao ambao tutakuwa na Jumatano. Na tatu, kuna zile sheria zilipitishwa katika bunge la Senate na bunge ya kitaifa ambapo kwamba tunaona kuna zinakaeka katiba na kwamba lazima zikerekebishwe kuona ya kwamba kura ikija ipigwe kwa amani na kwa njia ya haki kwa kila mtu, kila Mkenya ambao amehitimu kuwa mpiga kura, na yale taratibu ya kupiga kura na teknolojia ambayo itatumika kwa kupiga kura iwe ya kwamba tumesikizana na iwe vile zilitungwa kwa sheria ya Election Laws Amendment Bill 2016.